Nataka kichunguze sana chikisichana. Manake chajidai, chajifanya ni mrembo kuliko wenzake. Mimi hapa, nitapafanya kama Afghanistani. Mbona unifungie chumbani baba siku nzima, hata karibia mwaka sasa unaisha? Kwa sababu nikikufungulia wewe utakwenda kule kwa yule mbwa mwitu wako. Kwa vile umpendi na umthamini, haina haja akae kwako. Njoo mchukua uende ukamwezee mtu mwingine kule. Naomba tuwe marafiki, secret lovers. Uniheshimu kama unavyomheshimu binti yako Abigail.